bi'arafa yabda'u ba'da az-zawal, kama katika fiqh ilivyoeleza. Kusimama kisimamo cha Arafa kinaanza baada ya nini? Kupinduka kwa jua, kabla ya dhuhuri kwa muda mchache, tuseme saa 6:15, 6:30, na inamalizika usiku wa jioni yake. Sasa utasema huyu ambaye kwamba yupo nyuma kwa masaa 12, tunapoanza kisimamo cha Arafa pale saa 6:15, mwenzako ndio yuko saa 6:15 za usiku, wewe uko za mchana. Sasa atafunga vipi huyo mtu? Atapata vipi muafaka wa hawa watu? Haya, huyo ambaye kwamba yuko New Zealand, yeye yuko mbele yako kwa masaa 10, yani wewe saa 12 au saa 6 ya mchana, yeye yuko saa ngapi? Saa 1, saa 2 ya usiku. Kwa hiyo kiakili, ndugu zanguni, tayari unaona hapo hakuna kwamba eti tufunge siku ya Arafa kwa lengo la kuwashajiisha wanaosimama kisimamo cha Arafa, kwa lengo la kuwapa nguvu wale. Lugha zinakuja namna hiyo, eti tunafunga kwa lengo la kuwapa nguvu wale, tunafunga kwa sababu ya kuwa nao pamoja katika ibada kubwa. Halafu angalia sasa katika hadithi kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilikuwa hafungi siku ya 9 iwapo ameenda haji. Hata masahaba wakawa na wasiwasi, Mtume leo amefunga siku ya kisimamo cha Arafa. Wakamwona Mtume anakunywa kama ni maji au nini, wakafahamu kumbe hakuna saumu. Na hivi ndivyo ilivyo hata katika vitabu vya fiqhi, utakuta wanasema wala yambaghi lilhaji an yasuma fi yawmi Arafa li'annahu munshagilun biadhkari Arafa. Na nenda katika kitabu chochote cha fiqh, huwezi ukakuta somo ya Arafa ipo katika mlango wa haji hata siku moja. Nenda katika milango yote, katika duraru, katika hata vitabu vya wenzetu hao ambao kwamba wao labda tofautiana katika maelezo kama haya ya swala na kadhalika, huwezi ukakuta somo ya Arafa ipo katika mlango wa haji. Utaikuta katika babu saum. Kwa nini? Kwa sababu funga ya siku ya Arafa haipo katika masala ya haji. Tumefahamiana vizuri eh? Kwa hiyo kiakili ushafahamu kwamba hakuna, manake sasa tukisema kwamba watu wote wafunge siku hiyo ya kisimamo, tutawadhulumu watu wa Marekani, hawapati kisimamo kile. Na ndio maana nilivyoanza hotuba yangu au muhadhara wangu nikasema miaka kadhaa nyuma, miaka 4 nafikiri au 5 ndio ilikuwa corona, watu hawakwenda haji. Je, watu walifunga Arafa hawakufunga? Tulifunga jamani, hatukufunga? Tulikuwa tunawasapoti kina nani? Na hakuna kisimamo cha Arafa, lakini watu wakafunga, au sio? Haya, muulize yule aliyekuwa anasema kwamba sisi tunafunga kwa ajili ya kuwasapoti wale, siku za corona alikuwa anamsapoti nani? Au yeye hakufunga siku hiyo, alikuwa hamna kwa sababu watu hawasimami? Ndio nimepata kusikia shekhe wangu mmoja anasema tujalie iftiradhan, lau Mungu akajalia taa za duniani zote zikawa hazifanyi kazi, ndio hatufungi Arafa siku hiyo, kwa sababu hatuoni watu kama wamesimama kule. Turudi nyuma miaka 100, miaka 70 nyuma, wazee wetu walikuwa wanafunga vipi? Ina maana zote saumu zile zilikuwa batili, kwa sababu walikuwa hawajui kama wameafikiana na Arafa. Tizama katika hadithi yoyote, tuletee hadithi moja tu, hata kama ni adhafu dhuafai, kwamba Mtume alikuwa anamtuma sahaba, hebu katizame Maka vipi, mwezi umeandama, watu wasimama Arafa leo? Hakuna. Wala masahaba wao kwa wao, maana tuseme Mtume ndo aliwahi haja moja akafariki. Katika riwayati za masahaba, labda Saidina Abubakar alipokuwa katika khilafa, Saidina Umar, angalau Saidina Abubakar amekaa miaka 2, Saidina Umar amekaa katika khilafa miaka 10.
Hebu kaangalie katika tarehe yake, je, iko siku kamtuma mtu, hebu kaangalieni Maka leo watu wamesimama huku ili na sisi tufunge na wao? Hakuna. Utakuta ni mambo ambayo kwamba yamejaribu kutengenezwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama tulivyoeleza katika hadithi mbalimbali kwamba faradhi au tashri' ya Eidul Adha ilikuja mwaka wa pili, na Mtume akaendelea kufunga siku ya Arafa mpaka mwaka wa 9 ala ikhtilafi riwayat, au mwaka wa 7 au tujalie mwaka wa 5 tu ndio imekuja hiyo nini, faradhi ya haji. Hii miaka minne Mtume alikuwa anafunga vipi yaumu Arafa? Ni kwa sababu alikuwa anafuata kule, utakuta hakuna vitu kama hivyo. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ulipokuja mwaka ulioshereheshewa haji au uliofaradhisha haji, Mtume akaunganisha matendo yale ndani ya hizi siku tukufu, akaweka kwamba yaumu Arafa ndio siku watu watasimama nini, Arafa. Kwa hiyo haji ndio imekuja kuikuta funga ya Arafa ikaunganishwa katika masiku ya hayo mema, na siku ya 10 ambayo kwamba ndio kama katika aya sema washafi, maana yake ni ile siku ya Eid, walwatri ni siku ya Arafa, kama ilivyokuja katika tafsiri mbalimbali za masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo ndugu zangu, katika hili ni jambo mtu kujua tu namna gani ya kuchanganua mambo, wala hakuna kulazimishana. Sisi hatumkejeli mtu wala hatusemi bana mbona wewe unafunga siku hiyo, kwa sababu sisi twakiri na tukubali kwamba ikhtilafu al-matali' ni rai zipo baina wanazuoni. Kwa hiyo hata wanazuoni wao wamesema mtu akitaka kufuata muandamo wa kimataifa anaruhusiwa, ni itikadi yako tu, japo rai kubwa ni haya tuliyosema ya kina Ibn Uthaymeen na kina Ibn Baz, wamesema warajihu, na kilichokuwa kimechukua nafasi kubwa au yenye nguvu, rai yenye nguvu zaidi ni kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anafunga kwa muandamo wake mwenyewe, na kila mmoja sumu liruyatihi. Sasa saa nyingine utakuja kuta maneno ya kejeli, siku ya pili nyinyi mnaona mwezi, watu wanakuambia muone huu mwezi wa siku ya pili huu, nyinyi mnasema wa leo. Sasa si ndo maana ya hadithi jamani? Unajua tatizo kusoma ndo tuna matatizo sisi. Mtume anasema fa in ghumma. Nini maana in ghumma? Hebu kusome neno hili ya in ghumma. In ghumma maana yake kuna mawingu yamekufanya wewe kuona ule mwezi. Hukulazimishwa usifunge kwa sababu nini? Hukuona mwezi. Kama uko nje kwenye Shaabani, endelea kula, utafunga baada ya kukamilisha nini? 30. Ikiwa ni Ramadhani umetizama mwezi 29 hukuona mwezi, ndio hiyo fa in ghumma. Maana yake kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia kwamba mwezi unawezekana ukawa upo umezibwa tuna mawingu. Sasa sheria haikulazimishi. Sasa ukiona siku ile ambayo kwamba ndio umeonekana, usije kusema bana huu mwezi wa siku ya pili huu mwezi mkubwa. Zipo kejeli za namna hiyo. Nyie itabidi mlipe siku moja bana. Wapi umeona sheria hiyo? Sasa kwa nini Mtume aseme fa in ghumma alaikum? Ingekuja hadithi fa in ghumma alaikum, mtapokuwa mwezi hamkuona kwa sababu ya tatizo la mawingu, fa in ra'aytumuhu thani yawm, mtapouona siku ya pili ukawa ni mkubwa, umeonyesha kwamba ni wajana, basi lipeni. Ingekuja hadithi. Mtume hakuacha kubainisha kitu chochote. Mtume hakuacha jambo lolote ambalo kwamba wanawazuoni nao walipokuja vile vile hawakuacha jambo lolote la kubainisha. Unajua wanazuoni mpaka wamefikia daraja wameleta mifano ambayo kwamba ya iftiradhiyan, maana yake tuseme imekuja jambo la namna hii, hukumu yake nini? Wakasema mfano, mwanadamu amemwingilia mbuzi ule akaza mtoto, amekuja na sura ya binadamu kamili.
Je, yule afaa kuwa kadhi? Je, afaa kuswalisha? Je, afaa kufanya hivi? Je, afaa kuoa? Je, au tuweza kumchinja tukamla kama mbuzi? Yote yako katika ahkamu hizo, japo ni mambo hayawezi kutokea, ni nadir jiddan, lakini tayari wanaozuoni washayapigia mahesabu. Kwa hiyo na hili nalo pia kama ingekuwa lipo, lingekuwa limepigia hesabu, tungeambia bwana, ikitokea siku watu kule wamesimama, basi itabidi na nyinyi mfunge kama wao, mfunge kama vile walivyosimama wao, kwa sababu ile ndio itakuwa siku ya Arafa. Mwingine akwambia alhajju Arafa bwana, si tuzungumzia masala ya saumu, tuzungumzia haji. Ndio alhajju Arafa, Mtume sallallahu alayhi wasallam hadith sahih asema alhajju Arafa, maana ya haji ni Arafa, maana yake atakayekosa Arafa hana haji. Yani mfano imetokea wewe umekwenda kufanya haji, bahati mbaya siku ile ya Arafa hukuenda kwenye kisimamo cha Arafa, ima umepatwa na homa kali ukashindwa kufika pale, au umepata dharura umepotea, hukujua Arafa ni wapi, kwenda sehemu nyingine, kwenda za Mina huko, takoma na alikuwa baki nyuma nani? Lazima ufuate watu vile wanakuona. Wewe umelala, wewe watu tayari wanaelekea Arafa, wewe uko za hoteli ndio unairuka na unataka kujiandaa, mwisho wa siku huna haji, inabidi mwakani uje ulipe Arafa ndio haji yako itimie. Sasa haji Arafa hii hatusemi ni haji sisi, wala hatukusema tutafungia haji sisi. Tunafunga nini? Siku ya 9 katika mwezi wa Dhulhijja. Na haya yote ndugu zangu tumeleta al-manqul wal-ma'qul kiakili, na nukuu ambazo kwamba tumezieleza hapa zote nafikiri zitakuwa zimeeleweka, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe ni wenye kuelewa, kwa sababu hizi ni tashwishi ambazo kwamba kila mwaka zinajitokeza. Wakija kwenye hoja ya kwamba tufuateni muandamo wa pamoja, tumeeleza hadithi ya Kuraibu hapo, maelezo ya masahaba yanatuambia nini. Kisha tizama Ibn Abbas, Mwenyezi Mungu amrahamu radhiallahu anhu, amesema neno zito hapa, akasema hakadha amarana Rasulullah, hivi ndivyo tulivyofundishwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakusema hivi ndio tunavyokwenda sisi masahaba, karudisha kwa Mtume, ambao hii ni hadithi tena sahihi wala haina utata ndani yake, lakini walioamua kufuata miandamo ya kimataifa wameamua wenyewe. Ukirudi kwa masheikh ambao kwamba wapo ndani ya Saudia, wameulizwa maswali haya, wanasema kila mmoja afuate muandamo wao. Haya, tukija katika kufunga Arafa ni nini? Tumeeleza kwamba Arafa haina mafungamano na haji. Arafa ni kitu na funga ya haji ni kitu, kwa maana kile kisimamo ni kitu kingine na funga ya siku ya 9 ni kitu kingine. Ni vitu viko wazi, wala hakuna ambacho kwamba mtu anaweza kusema mimi hapa inatakiwa kwamba kwa sababu Mtume ameiweka katika kiamu Arafa basi na mimi nifunge kwa sababu ya watu wako kule. Mungu saa nyingine subhanallah anafanya mambo yake kwa maksudi. Corona hii imekuja kwa wakati ambao kwamba na sisi tushuhudie kwamba kiamu Arafa hakuna na watu wakafunga, kwa sababu isingetokea hii ukileta hata iftiradhan kwamba jamani, haya siku ya siku tumeambiwa hakuna haji, hakuna kisimamo, watu watafunga, mtu atakwambia bwana, itatokea lini hiyo? Mbona maneno wao wanasema kwamba hayaeleweki? Wapi utasikia kwamba hakuna haji wala watu watasimama? Hili ni jambo lilipotoka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na litaendelea kuwepo jambo la kheri kama hili, lakini Mungu kaleta jambo ambalo kwamba ni tatizo limeingia katika jamii ya dunia nzima. Matokeo yake watu hawakwenda Arafa, haikusimama kisimamo, na watu tukafunga siku ya 9 kama kawaida. Kwa hiyo ndugu zangu, inshallah nafikiri mada imeeleweka, na haya ndio tuliojaliwa kuyasema katika kufikisha mada hii, na kama kuna mtu yoyote tutatoa kipindi cha kuuliza, pengine mtu hajaelewa, kuna hoja fulani au kuna hadithi ambayo kwamba tumeeleza hapa, labda unahisi unahitaji kufahamu zaidi,
Basi inshallah mimi nimefikisha mada yangu. Mwenyezi Mungu kama nimepatia basi minallahi, na kama tumekosa ndio tunazidi kujifunza inshallah. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kana Sheikh kwa kutuwasilisha mada hii nzuri na adhimu, na imani kwamba watu wengi watahitaji kuuliza maswali kama walivyosema, na tulikubaliana kwamba mpaka ifike saa 2 kasoro tuadhibi na tuulize maswali. Tuanze tu moja kwa moja. Hapana, bado tutakuwa na maswali mengi zaidi. Hili swala ni jambo hili lina utata wa kujitakia, na sitakuwa na amani mpaka tusikie Sharifu Said Muhammad Badali, hata kama ni mwisho tusikie angalau kidogo, tutasikia amani na furaha. Baada ya maswali muda ni mrefu wa kuuliza maswali, lakini maswali yawe yenye kueleweka. Shekhe, umekula? Sijakula. Shekhe, mimi nitakuja nianze kuulize, je, wewe umekula? Kwa maelezo mengi kwamba unatupeleka kwenye swali. Tuulize kwa ufupi, kila mtu aulize, kila mtu aulize. Najua kila mtu ana hamu ya kuuliza. Inshallah, karibuni kwanza maswali ndio karibu Shekhe wa kwanza. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh, nauliza swali langu, ina maana wanazuoni kuhusu hizi itilafu wamekaa pamoja. Naona hizi itilafu zisizotokea kwa sababu sasa hivi hata wenzetu wakati mwingine wakitaka kusilimu wanauliza, wanasema mbona Uislamu mbona kama una makundi? Sasa kwa nini wanazuoni wetu wasingekaa pamoja hii itilafu ikaisha? Kwa nini wameleta mgongano kwa makundi haya? Wangekaa pamoja wala wasingetokea kwa namna hii. Swali langu ndio hilo. Natumai swali limesikika. Sijui kusanya yote pamoja au Acha tumjibu. Naam, anasema kwa nini wanazuoni au maulamai wasikae wakakubaliana tukawa kitu kimoja? Kwa sababu hili pia litampa tashwishi yule ambaye kwamba anataka kusilimu, labda au anaangalia anaona Waislamu wenyewe mara huyu katoa hili leo, yule katoa kesho. Kwa sababu hiyo basi, kwa nini watu wasikae wakaelewana? Katika hadithi imekuja ikhtilafu ummati rahma, kule kukhtalifiana umma kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam, au kama qala alayhi salatu wasalam, ni rahma, ni rehma kwa wengine. Kwa hiyo kila kitu kinakuja kwa na kama kuhusu hili hasa jambo la mwezi, tukizungumzia la mwezi haswa, watu wameshakaa huko vikao vingi sana sana sana, lakini tatizo ni kwamba kila mmoja ameshikilia msimamo wake na hataki kuganduka. Maana mimi hivi nilivyoelewa ndio hivi, na hata sisi wanafunzi tunaposimama kuzungumza haya, tunalenga sana wale ambao kwamba maskini hali zao kiilmu ni ndogo. Mshafahamu, kuna watu ambao kwamba ndio wanajifunza. Kuna mtu amesilimu juzi, kuna mtu atoka kijijini haelewi mambo ya nini, sasa anafuata mkumbo tu. Leo watu wamefunga na atafunga, kesho atatoa hili na atatoa hili. Ndio maana tunaeleza darasa kama hizi. Ama wale ambao kwamba wao itikadi zao ni hizo kwa hizo, wale shekhe wanaitwa sumun bukmun, hata ukawaambia nini yeye tayari ashajaa kwamba mimi kufunga Arafa lazima watu wamesimama kule. Hata ukamtolea hoja 100 hakuelewi.
Sio, tumeelewana? Kwa hiyo hii ni katika rehema ya Mwenyezi Mungu kwetu sisi kule kutofautiana, na ndio maana utakuta Imam Shafi anasema hivi katika masala ya swala, utakuta katika masala ya saumu Shafi anasema hivi, Maliki anasema hivi. Zote zile ni huruma kwetu sisi waumini, ili kila mmoja angalie, mimi nitashika hapa, mimi nitashika pale. Naam. Mwenyezi Mungu wakati anazungumzia habari za Ramadhani, mbele kwenye aya anasema yuridu Allahu bikum, Mwenyezi Mungu anakutakieni wepesi. Mtume wakati anatafuta mwezi sallallahu alaihi wasallam alipanda tu kwenye mlima juu, akawa anaangalia. Sisi tumejitakia, tunatafuta internet, chaji, bando, simu ya tachi, yote tunatafuta nini? Wepesi. Huni wepesi. Mtume alikuwa akipanda kusemea, ni kama sasa kuna magorofa hivi, tupande tu lift juu, tizame tu hivi. Maana hata kupanda mlima ule bila lift ni tabu, lakini lift zipo, tupande tu gorofa, tizame tu hivi, hamna, tunashuka tunaondoka. Lakini mpaka sasa tuanze kuchangishana, tukalia na makamera, tutafuta nini? Sheikh amesema hadithi fa in humma alaykum, ikiwa mawingu yatakuwa yameficha ficha wale mwezi hamuoni, alizeni tu. Sasa si ni wepesi huo? Mwenyezi Mungu anataka wepesi, sisi tunataka mazito. Swali la pili kabla ya dhaa, tarisha kama utakuwa mbali, unaweza ukauliza hapo, mimi nikalifikisha kwenye mic ili kamera zishike, Kama atakuja bora. au kama utakuja Tuna mpira. Bismillahirrahmanirrahim. Sheikh, kuna swali ambalo kidogo linatatiza. Huu ni mwezi wa Dhulhijja ambao ni mwezi wa kuchinja, na wanyama kuchinjwa wametajwa kwa aina 4. Sasa kwa na nasemekana kwenye uwezo ndio wanachinja yule lazima uchinje mwezi huu wa Dhulhijja. Je, kwa mtu ambaye hana uwezo wa kuchinja mnyama kama ngamia, ng'ombe, mbuzi au mnyama mwingine yule ambaye ndio jina lake, je, vipi huyu ambaye asiyeweza kuchinja huyo mnyama ili aendane na wale na yule aliyechinja? Je, swali lake anauliza kuhusiana na vichinjo, na ni swala liko nje ya mada, lakini shekhe atalijibu inshallah baada ya adhana. Naam. Swali. Naam. Swali la ndugu yetu ili la mwisho hapa kabla ya adhana, anasema mimi sikupata kuchinja ngamia, ng'ombe, mbuzi, kondoo. Sasa na mimi nitafanyaje niwe sawa na wenzangu waliochinja? Huwezi kuwa sawa. Mungu, dhalika fadlullahi yutihi man yasha. Mungu kama hakukupa ng'ombe, ngamia, mbuzi, huwezi ukawa sawa na yule aliyochinja ng'ombe au mbuzi au ngamia, na hii ni fadhila Mwenyezi Mungu humletea mtakaye. Tumeelewana jamani? Nimefahamika hilo? Yaani, na wewe ambaye kwamba Mwenyezi Mungu hakukupa uwezo, kwanza utakana pia ushukuru,
kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema wakati anafanya hija yake ya mwisho alichinja wanyama wawili, kharufain. Akasema huyu wa kwanza li ahli baiti, ni watu wa familia yangu wa nyumbani na wachinjia. Ama huyu wa pili, ya Rabbi, shuhudia kwamba anamchinja huyu kwa niaba ya yoyote katika ummati Muhammad atakayeshindwa kufanya udhiya, basi mimi nimeshamchinjia badala yake. Sallallahu alaihi nabi. Sasa una wasiwasi gani? Mtume kesha kuchinjia wala wewe ambaye kwamba una uwezo usio kusema na mimi Mtume kesha nichinjia. Hapana, huingie. Anaingia katika hao ni yule ambaye hana uwezo, na hana uwezo kweli. Usitaki kutumia nafasi za watu, sawa eh? Naam. Sheikh Imam Khaisa anataka kuuliza swali kwa mujibu wa faida ya wote, kisha na wengine waendelee Tafadhali. Karibu. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mashara hadirin, swali langu lilikuwa linagusa mahala muhimu sana, kwa sababu Sheikh ametoa maudhui iliyokuwa imefafanua kuna baina ya watu ambao wanafunga hizi siku 9 kwa muandamo wa hapa na wale ambao wanafunga kwa utaratibu wa kule na kwa madai ya kuunga wale wanaosimama Arafa. Sasa hukumu yao ni ipi kwa watu hawa ambao wanafunga kuwafuata wale, yani kuwasapoti wale, kuwaunga wale, na sisi ambao tunazifuata hizi siku 9 kama zilivyokuwa tumeelezwa hazina haja, lakini hawa hukumu yao ni kitu gani katika sheria? Naam. Anasema tumesikia mada kwamba umeeleza kwamba haji au kisimamo cha Arafa hakina mafungamano na nini na siku ya 9 ya Dhulhijja. Sasa je, hawa wenzetu wanaofuata kule wakasema sisi bana lengo letu ni kuwaunga wale, tunasema kwamba hawa wanataka waelezwe au waelimishwe kufunga ile siku ya 9 ya Dhulhijja, hata kuandama kimataifa. Tumesema inaruhusiwa kwa akwali za wanazuoni, sawa eh? Kwa sababu kama siku zote tunavyosema na katika ilmu iko katika aqwali ulama, kuna arrajih wal marjuh, yani kuna kauli iliyokuwa na nguvu na iliyokuwa haina nguvu. Sasa hata ile ambayo haina nguvu muumini akiitumia akifanya kazi halaumiwi, kwa sababu ni moja katika kauli za wanawazuoni. Kwa hiyo wao wakifunga kuandama muandamo wa kule, tutawaambia wapo sahihi pia, haina tatizo. Lakini wakisema kwamba tunafunga kuwapa nguvu wale, hapo ndio kosa. Ndio nikasema wanataka waelimishwe kwamba funga hii ya 9 si lengo kwamba tuwape nguvu waliosimama, lengo ni kufunga siku ya 9 kama ilivyo. Kwa sababu kama tulivyoeleza hoja hapa, hata hao wanaofuata muandamo wa kimataifa wanatakiwa wafahamu kwamba siku ya 9 ndiyo sunna kufunga Dhulhijja, kwa maana kufunga nini? Siku ya Arafa, wala sio kufunga kwa sababu ya kufuata wanaosimama alwukufu biarafa. Kwa hiyo ni elimu tu itolewe kwa wao wapate kuelewa kwamba kumbe sisi tunafunga, hatufungi kwa sababu ya kuwapa nguvu wale wanaosimama. Tunafunga ni siku ya 9. Tumefahamiana eh? Naam. Swali jingine. Karibu. Mimi swali langu nataka kujua kwamba msimamo inakuwa ni siku ya 9 kwao au inakuwa siku tofauti na 9? Na kama ni siku ya 9 siku hiyo kwao, je, tumetofautiana vipi katika masaa ya kule Saudia na sisi Tanzania? Mimi nataka kujua hilo, ndio swali langu. Msemaji swali Anasema hiyo siku ya 9 Dhulhijja ambayo tunafunga siku ya Arafa ni ile ya kwao kule, kama ni ile ya kwao au ya kwetu sisi, tofauti ni
masaa tu mangapi? Tanzania na sisi tumetofautiana masaa mangapi? Tofauti yetu nini? Au sivyo shaka? Naam. Anasema kwa nini sisi tusiafikiane na wao? Nafikiri itakuwa hili ndo swali lako, sio? Kwa nini Tanzania na Saudia tofautiana masaa mangapi kiasi kwamba na sisi tofautiane Arafa kule na hapa? Sisi na Saudia saa zetu ni sawa sawa. Sasa hivi kwao ni saa 2:05 kama hivi ilivyo hapa kwetu. Tunachotofautiana wao ni machomozo ya jua na kuchwa kwa jua, hatuko sawa, na ndio hiyo ikhtilafu al-matali'. Na darasa nzima hapa tumezungumza kueleza kutofautiana. Nchi yoyote inayotofautiana na wewe katika kuchomoza na kukuchwa kwa jua, huyo si mwenzio. Swali litakuja, kabla hamjauliza nitakuulizeni mimi au nitajiuliza mwenyewe. Kigoma, au sio? Watu tayari kuna mkoa wa Kigoma na upo ndani ya Tanzania, au sio? Lakini tunatofautiana naye nini? Machomozo, si ndio? Ikija nchi moja, mji mmoja au miji ambayo kwamba imekaribiana wanatofautiana machomozo, kwa nini basi na wao pia tusitofautiane katika funga na kutoa Idi? Kwa sababu wanasema wanazuoni, iwapo mji ule unaotofautiana na huu kwa machomozo, lakini kiongozi wao ni mmoja, basi tunamfuata kiongozi huyo. Tumeelewana vizuri? Leo sisi na Saudia tunafautiana machomozo, na pia kiongozi wetu si mmoja, kila mmoja na kiongozi wake. Lakini Kigoma na Dar es Salaam yote ipo ndani ya Tanzania, maana yake ipo chini ya mufti wetu wa Tanzania. Kwa hiyo akitoa amri kwamba leo tunafunga, kesho tufungueni ni Idi, tunakula Idi. Umefahamu Sheikh? Swali lingine, karibu. Inatosha. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi nauliza, katika kufunga kwa Arafa kuna mtu mwingine akachukua siku zote hizo 9 hizo akazifunga, na kuna mwingine anasubiri siku ya Arafa kama ni kesho kutwa anafunga. Je, hukumu yake nini? Anasema tumeambiwa hapa katika mazungumzo yetu tulivyozungumza kwamba hizi ni siku bora, na tumeambiwa walfajri wa layali ashrin kama tulivyosikia katika aya. Sasa kuna mwingine hufunga siku zote hizi kuanzia mosi mpaka 8 na akamaliza na aya 9, lakini mwingine wavivu wamekaa wanasubiria siku ya Arafa tu, kwa sababu wamesikia ndio siku ya kufutiwa dhambi, basi anangoja hiyo siku ya 9 afunge, siku ya Ijumaa hii inayokuja afunge hiyo, basi amalize. Je, hukumu yao nini? Hakuna hukumu ya dhambi wala nini. Watatofautiana katika fadhila. Huyu aliyefunga siku zote fadhila zake ni kubwa na daraja zake ni kubwa na atapata thawabu nyingi sana, tofauti na yule aliyefunga siku ya 9. Yule siku ya 9 atapata zile thawabu alizosema Mtume Muhammad kwamba atasamehewa madhambi yaliyopita ya mwaka mzima. Sawa? Sasa huyu atakayefunga siku zote atasamehewa, na hizi siku za fadhila zote atazofunga nazo atapata thawabu zake. Mpaka hapa inshallah tumshukuru Sheikh wetu kwa kutuwasilishia mada hii, na kisha tumuombe Al-Habib Said Muhammad aje atupe taarifa ya mwisho, tusikie neno kutoka kwake. Sisi tumezoea kuambiwa mtu mzima basi tuje tupate pozo Al-Habib na dua ya mwisho, atupe dua ya mwisho, tufunge mhadhara inshallah. Karibu Habib. Thank you.
لما سبق والنصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم صلى الله عليه وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Kwa hakika mimi siku hizi naogopa kusema kabisa, na nimejaribu nipunguze kusema, lakini fursa hii kasema ustadhi wetu Ustadh Muhammad Sharif Said Al-Bidhi ni fursa adhimu. Sisi ni waroho, tupata kufikisha japo kidogo tufikishe. Jambo la kwanza niseme kwamba funga ya Arafa ni funga kubwa kuliko funga zote za sunna katika mwaka mzima. Kufunga tarehe 9 ya Dhulhijja, tarehe 9 ya mfungo 3 ni siku kubwa kuliko funga zote za sunna, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, nataraji mwenye kufunga siku kama hiyo atasamehewa dhambi zake za miaka miwili uliopita na unokuja. Haikupata siku nyingine utukufu zaidi ya funga hii. Ashura ukifunga utasamehewa dhambi za mwaka mmoja, lakini siku hii na imekuja aya kama mlivyosomewa za kueleza utukufu wake. Sasa tujitahidini, tumsukume shetani upande katika hizo wala yazaluna mukhtalifin illa man rahima rabbuk. Ikhtilafu zitaendelea ila yaum al-qiyama. Aya hiyo sawa, aya iko wazi, sawa, lakini usitupe fursa ya kufunga yaum Arafa ala makan. Siku tukufu sana sana sana, kwa shada, kwa kukariri. Unasamehewa dhambi zako za mwaka mzima uliopita na mwaka ujao. Ikhtilafu za wanazuoni kwamba Mwenyezi Mungu atakuwafikia, ikitokea bahati mbaya ukateleza, utatubia, utasamehewa, itatokea sababu ya kusamehewa. Ndio maana yake utukufu wake. Mwenyezi Mungu siku ya Lailatul Qadri ameificha saa katika Ijumaa, ameificha. Wanazuoni wamefanya kazi bila kiasi kuitafuta saa ambayo ina ijaba. Ukiomba katika siku ya Ijumaa utajibiwa. Ikhtilafu ziko nyingi sana, na Lailatul Qadri hakadha. Lakini Arafa safi, tarehe 9 ya mfungo 3, ukifunga unasamehewa dhambi zako, ukiomba dua unakubaliwa dua zako, ukileta istighfari unakubaliwa istighfari zako. Muhimu usia wangu, na ndio kazi yangu mara nyingi, ujaribu sana usome mchana ule la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahul mulku wa lahul hamd yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wengine wanaitoa yuhyi mara nyingi uwezavyo, isipungue 100. Wenyewe wanataka usome 1000, lakini wewe kwa uvivu tuliokuwa nao na shughuli tulizokuwa nazo na shetani anavyotuchezea na kutusimamia, jitahidi angalau mara 100 na qul huwallahu. Vile unatakiwa usome wingi uwezekanavyo, chini soma japo 100, na istighfar, kutubu, kurudi kwa Mola wako. Ujitahidi ufanye wingi uwezekanavyo. Mwisho kabisa, jitahidi sana siku ile usikose swala za jamaa kutwa nzima ile, kuanzia alfajiri, adhuhuri, na ujitahidi hata kama si kawaida yako, si dasturi yako, huna mazoea, lakini siku ile fanya mazoea, ulete
sala zile za sunna, qablia ya subuhi, qablia ya dhuhuri, baadia ya dhuhuri, qablia ya asiri, baadia ya maghrib na baadia ya isha, na salatu witri na salatu duha. Siku ile kwa utukufu wake jitahidi, ipinde, uzilete sala hizi za sunna. Mwisho kabisa, jitahidi sana usiku wa kuamkia Idi. Sasa usiku wa kuamkia Idi uamke japo muda mfupi, hata kama huna kawaida. Kuna masiku matano Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, masiku kwetu Kiswahili siku ni siku, usiku ni siku, Waarabu wana leila na wana yaum. Kuna masiku malaila matano mtu haombi dua ila anakubaliwa dua yake, kwa kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Msadikishe Mtume wako sallallahu alaihi wasallam, uinuke ulete, uinuka, lala uinuke upate tahajjud. Usintizamia sana, namaliza sasa hivi kwa sana nimesema hili la mwisho. Inuka muda mfupi, swali raka 2 za tahajjud na raka 3 za witri. Sio maana yake usiswali 11. Ukitaka kuswali 11 swali, ukitaka kuswali 7 swali, lakini uchache usikose raka 2 za tahajjud na raka 3 za witri. Baada ya kwamba kasema masiku matano yanakubaliwa dua, mtu haombi ili atakubaliwa dua. Na la pili kasema siku ambayo nyoyo zitababaika Kiyama. Wewe ulibahatika kuamka usiku wa Idi, Mwenyezi Mungu atajalia moyo wako siku hiyo utatulia. Faida ni nyingi, chukua faida mbili hizi. Waffaqana Allah lima yuhibbu Allah. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, rabbi 'allimna alladhi yanfa'una. Umefikisha fakhihana wa qaradatina cheki lema kifue bwana.